Waakilishi wadi wa Jubilee wameridhiana kwenye kikao kati ya mirengo miwili inayotofautiana na kuhusu kurejea kwa Beatrice Elachi kama spika wa Nairobi na mpinzani wake Abdi Guyo kutimuliwa kama kiongozi wa wengi. Kwa sasa Elachi atasalia kama spika licha waakilishi wanaomuunga mkono Guyo kutofautiana na uamuzi wa chama cha Jubilee wakisisitiza kwa masuala tete hayatatuliwa kikamilifu. Alfas Lagat ana maelezo zaidi. Wakilishi wadi wanaomuunga mkono Abdi Guyo walitangulia kufika makao makuu ya Jubilee. Muda mfupi baadaye wakilishi wa mrengo wa spika Elachi wakiwasili kutathmini mwelekeo katika bunge la kaunti ya Nairobi wiki moja baada ya mtafaruku mkali kuibuka Beatrice Elachi aliporejea ofisini mwaka mmoja baada ya kutimuliwa. We are not enemies, we are still lawmakers in the same house, but for now Abdi Guyo, Chege Maura and Waidera Chege are not fit to hold any public office. Na baada ya majadiliano kati ya wakilishi hao na kamati ya kutatua mizozo ikiongozwa na katibu mkuu wa Jubilee Rafael Tuju, waliafikiana kuwa Elachi na Guyo watasalia kama spika na kiongozi wa wengi mtawalia. We agreed that even those of us who may be having alternative views with respect to our position, they will allow the rule of law to prevail. We are going to respect the court orders that are in force. Makabiliano makali yalitokea Jumatano wiki jana baada ya Elachi kurejea ofisini mwaka mmoja baadaye na kupelekea kundi la wakilishi wadi wanaompinga kunuia kumfurusha kwa lazima. Licha ya maridhiano katika makao makuu ya chama ya Jubilee hii leo, vikundi vyote viwili vya Beatrice Elachi na Abdi Guyo vinasalia na masuala tete ambayo Rafael Tuju anasema kwamba yataangaziwa hatua kwa hatua na kamati inayoangazia vurugu. Alfas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.